60,454,799. Financial year 2014-2015, waliweka 166,075,277. Financial year 2015-2016, waliweka 84,499,998. Financial year 2016-2017, waliweka 50,988,000. Hiyo si ni wizi watu wa Bomet? Hiyo si ni wizi, wizi bila kazi? Barabara yenu ya pale Chebunyo si wamelaunch mara tatu? Paka saa hii hakuna barabara. Ukienda pale chini, Uhuru Kenyatta alilaunch Bomet University pale, pesa ikatumika, wakaiwacha ikiwa shimo. Ukienda fire station hapa, walitumia 10 million shillings. Sijuzi wamelaunch barabara hapa za Bomet, upgrading to bitumen standards of Bomet roads. Hizo Bomet roads zilikuwa zinafaa kuwa 7 kilometers. Si mnaona wamejenga 200 meters? Si mnajua hiyo barabara iko hapa chini? They built only 300 meters wakaondoka kwa site. Sasa nyinyi watu wa Bomet mmeibipa sana. Lakini sioni kama mmekazirika. Amkai watu mko na hasira. Ama nyinyi mnasema ni mwizi lakini ni wetu. Nyinyi ni wale wa ni mwizi lakini ni wetu. Mwizi ni mwizi hata akue wa kabila yenu, si ndio? Kwani wacha niwaulize. William Ruto akiiba ni wewe umeiba? Ni wewe umefaidika? Watoto wake wakiruka na ndege na wewe unapeleka mgonjwa hospitali, anakaa siku tatu bila kutibiwa, umefaidika? Nataka niwaambie watu wa Bomet, we the young people of our country, we need change. And we want that change. We dream about it. We think about it every day. Lakini hiyo change, we are the ones who are going to bring it. Na sisi hatuna chuki na mtu, lakini we need change in our country. Kenya yetu imeibiwa sana. And we have become tolerant to mediocrity. Governor anaiba. MCS wanaiba. Ukienda kwa president anaiba. Na ministers wake wanaiba. Mpaka huyu mtu anatuzia ukabila anaitwa Gashagwa. Si ni mwizi? Akiiba alikuwa anasema ni Wakikuyu. Kwani alikuwa anaiba kwa niaba ya Wakikuyu? Saa hii anataka kuleta uhasama wa jamii akisema ati ni Wakikuyu wanapigwa. Mulima tutaguza. Na hakuna kitu watafanya. Ama kuna kitu watadu? Kuna kitu watadu? Tutaguza mulima and they will do nothing about it. Sindio? Kwani si inaitwa Mount Kenya? Inaitwa Mount Kikuyu? Sini Mount Kenya? Ni ya Wakenya wote. Kenya imeibiwa sana. Na ukabila inatumika kutugawanya. Tunaambiwa ati nyinyi ni Wakikuyu, nyamazeni, president ni Mkikuyu. Ati nyinyi ni Wakalenjin, nyamazeni, musiaibishe rais. Rais ni Mkalenjin. Kwani kuna faida gani rais akiwa Mkalenjin kama anatuibia? Iko faida? Nyinyi watu wa Bomet, mumeona faida ya rais kutoka kwenu? Kuna faida ya rais kuwa Mkalenjin? Barabara zote hapa ni mbaya. Ukienda barabara ya Kiogong Sigor, si mnajua hiyo? Si mnajua barabara ya Chebunyo? Si mnajua Songiroi, KMTC walikula? Sasa pale ngambo, pale ngambo walijenga governor's residence. Walitenga 78 million. Tayari wamelipa contractor 45 million. Kwani governor alikuwa analala nje? Governor akichaguliwa si alikuwa na nyumba ya kifahari? Hii county ya Bomet, mahali wananchi ni maskini na wanaumia, ati wanatumia 78 million kujengea governor nyumba. Ya kazi gani? Na mpaka saa hii hiyo nyumba ya governor haijaisha. Si waliweka more than 1 billion
ya Bomet Mlot Water Project. Check. Muko na maji kwa nyumba zenu? Check. Check. Sasa tuache kuuziwa uoga. Kenya ni nyumbani, sawa sawa. Vijana wa Gen Z tulitokea. Mimi naitwa Morara Kebaso. Mimi ndio president ya vijana wa Gen Z. Tulitokea na tukafanya maandamano. Lakini vijana wakapigwa risasi. Wengine wakauawa. Wengine walikuwa wanaokotwa kwa damu kama wamekufa. Wengine walikuwa wanatekwa nyara, wanaenda wananyongwa. Na hiyo kazi yote ni ya William Ruto. Na makosa ya hao watoto ni kusema ukweli. Hata wengine wenye waliuawa si ati ni wa kabila ingine, ni wa Kaale tu. Jana mimi nilikuwa Kericho. Huko Kericho walitenga 37 million in 2020 ya kujenga Kericho Green Stadium. Last year wakati wa Mashujaa Day waliweka another 400 million ya hiyo stadium. Na ile kitu pekee wamefanya huko ni kupaka rangi. And they've stolen from the people of Rift Valley 437 million Kenya shillings. Na tunafaa kufurahi. Saa hii rais wetu William Ruto anaendelea kuuzia airport yetu Muhindi. Anaitwa Adani. Na huyo Adani ni Ruto mwenyewe. Ile pesa imeibiwa Kenya, imepelekwa ngambo, imerudishwa hapa kwa jina ya Muhindi. Sasa airport yetu inauzwa. Ati Muhindi anapewa airport for 30 years. Hiyo si ni maajabu? Hata wa Kenya tuwe wajinga namna gani? Tunawezaje patia foreigner a strategic national asset that is sensitive to national security for 30 years? Ati na akimaliza, he will own 20% of our airport. Hiyo si ni tumbo mbele wananchi nyuma? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie watu wa Bomet, hakuna tofauti ya Mkale na Mkisii. Vijana wa hapa Kalenjin, si kuna wenye wamesoma wako na degrees na hawana kazi? Kwani wao wamepata kazi juu wanatoka kwa kina rais? Kuna wenye wamepata kazi kwa sababu ni Wakale? Si wanaumia kama Wakenya wengine? Mambo ya ukabila is a cheap lie that is sold at a cheap price by politicians. Nataka nyinyi watu wa Bomet mkatae mambo ya ukabila, sawa sawa. Ile kitu ingine mnafaa mkatae ni kuletewa pesa kwa siasa, mnapigia watu kwa sababu ya pesa. Kutoka leo, mkiletewa pesa, jiulize imetoka wapi. Sawa sawa. Nataka muwe mnajiuliza hiyo pesa imetoka wapi. Nikisema Ruto lies, mnasema all the time. Ruto lies. Connect to stima ya watu 20 katika mpango wetu
without main connectivity. Mimi nataka niwaeleze hivi, hatutaki fujo katika taifa letu, hatutaki siasa ya fujo, hatutaki siasa ya maandamano. Mimi nitalipa hawa mabisho ili waombee Kenya yetu, ili Kenya yetu iwe na amani. Ni kweli si kweli? Sijui kama tunaelewana. Sikuwaiiiapamiti ni watu mmejaliwa. Sasa nataka niwaambie hivi, watu wa Bomet, msidanganywe na mambo ya ukabila. Rais anaweza kuwa ni wa nyumbani na kule Bomet amalize, kwani ile stadium ni mpango ya kaunti, sinaonyesha the government $332 million imeleta pale. Hii mnaona kitereza kwa $332 million hapo. Nataka niwaeleze hivi watu wa Bomet, gavana mnatakinga nyumba yako ya $78 million nyinyi mkiwa maskini, kwani ni mkizi? Ni mtaio? Ni mkikuyu? Si mtaalika vinyinyi? Kwa hivyo msozoe ukabila. Hakuna tofauti ya mwizi mkala na mwizi mkisii. Hakuna tofauti ya mwizi mmasai na mwizi mkikuyu. Kabila ni mbili pekee yake Kenya, Wamaasai na Wanyamwezi. Sawa sawa, kabila ni mbili Kenya, Wanyamwezi na Wanyamwezi. Kwani ni wakisi Murkomen akivaa belti ya 50,000 nyinyi na wafaidi? Mimi nataka niwapee hadithi watu wa Bomet. Sisi wakenya tutaka kesi kutachukua serikali. Hiyo belti ya Murkomen tutaweza kurudi siku sehemu. Sasa asante, Mungu abariki, mvua imerudi, lakini nitarudi hapa Bomet tena. Sawa sawa, asante na Mungu abariki.